Mwanchomori leto watika na nayo chingaki eike yere yoko igora chuskuru maega yaboro kiwa koro motimoko weike yemo na guchaka kwera na chuskuru nigabara ikuruwa as chuskuru chia banyene na boigo chiria chia serekali me county ya Nyamira banyere kwa bako yega niye serekali kwa liye nchira yoko koro koro beka na oko kwa nyare kwa bago turubania obo ncholia kuruwa se county ya Nyamira ni geme robelio ya nyara kwa bake kukube kogera bangi baboro kiwa bangi kwera na chuskuru banyara kwa bako Oboera alienyara kwa wakawakolekana asukurobekana. Ogero Peter na Mange. Kirere iki yoko igorua wechiskuru abali mkoruwa sebunge ya West Magirange County ya Nyamira ni kubamuga nidumora ibuense Dr. William Samoei Ruto. Koligie nchera yogo koro korobekana ukoka andeze kuhene kiwa imeyense ya Kenya. Asababira wakati wapuna okorobekana ukoka niko kwa rabe kukuturbani ya masomo. Caroline Nekesa nomo director weskuru ya Royal Metropolis. Golden Nyaronya kuruwa seskuru ya Down Forest. Eric Koinange kuruwa seskuru ya Royal Springs Mwenja. Amu nomo director Obisa Madam Margaret Gesali. Babe bago kwane raigoro yoko robekano kukendereza kwene kiwa imeyense ya Kenya. Maandamano ya kizidi ya kipita kiwango kwa wakati mwingine unapata inaadhiri masomo. Haswa shule ambazo ziko karibu na barabara. Unapata watoto hawezi kukaa darasani hawezi kusoma kwa sababu kelele zinakuwa mingi. Na pia unakuta wakati mwingine kuna vile shule zinaweza kuharibiwa kwa sababu kuna wale ambao wanaingia ndani na uharibifu wa njia tofauti tofauti. Inaweza pia kusababisha maafa kwa wanafunzi. And the entire leaders to ensure that these demos are actually brought to stop because they really affect us. There are some of the learners who are coming to school by bus. These ones now, they have got fear because of this demonstration as they proceed. You can see what is happening in the country. Like today, even today, our learners will be going back to homes, but they have got fear. Even our parents have got some fear that it may affect learner. Na boko nyora abantu abarukanete iga na baralete amakunwa si school karabakuru tabuna chitia gas bono na bora nyore etia gas ya gure school ya nyare useria banafunzi ya masomo aba na ndonyore nge tia gas tari kentora alete mache golimi nege ndo kiarutiru andekera nyare koleto muchanda sabana baito karabale chi school turaga ninga ki turaga nyo murembe sana kero mulemburo ororo na litugunyara gukori gasi yaitu abayiburi na barubanya ororo ubwororo bwokuriya efis boiga boro kya boni kubaba gukwanera igoro yoku igora gwechi school iyo mega yomotimo ko bwe wike emo as our school we have earlier preparation and the good timing, that is why we usually do best. Indeed we are the best, like last time we imagine the best school in this Nyamira County, let me say entirely Nyanza region. Monomono ekera abana bakora amatemo abo abane bago kibakoribya sana. Unatoyigurita mapeme se babastwa nyakire. Ndubwate nekenenga abana bayitongo chokole bari buya ande beta sa amatemo abo. Kero monta senseye oikaete leta sa mako ayo mwalimu. Onyama andamano kagenderete. Bara bana basi bikire skule gara bachakire limo. Tanika mapema na kuweza kufanya stakabadhi zile ambazo zinahitajika za kitaaluma. Tunaandaa mapema na kuidhinisha ili tunapofungua tuna muda wa kupoteza. Kwa hivyo walimu wetu wote wamekwisha fika na tayari wamejiandaa vilivyo kuwasubiri wanafunzi. Na sensemo yoko sira chisemia se county ya Nyamira. Ase balimo gotokonya usemo gokonya abana unabono in form of bursaries ntubu ate unabono CDF na wadhamini wande mbali mbali. Otorinomo gokonga ki nkunyara mule gukonya abana nonyi esi private school muntu kubuganga ntubwatie nafasi yo gukonya lakini nkurutura abana bali baruete very humble background. Viongozi wanaweza saidia kwa njia nyingi, kwa mfano tuweze kupata wanafunzi ambao wako katika familia ambazo hazijiwezi, watoto hao wapate nafasi ya kuweza kusoma vyema na pia masomo yao yatakuwa mazuri siku zijazo. Na pia viongozi wako na nafasi kubwa katika kutembelea hata hizi shule kuweza kuelewa ziko na changamoto zipi na pia kuweza kusaidia haswa mawazo na jinsi pia kushughulikia masomo katika. Omwedi wa director Caroline Gabagani abalipo bwate omoyo bwancha weso kya eliwo konyo mwana munyaruka ase okubagolera ebitamba byobuchenu. Ombi langu kwa sasa yule ambaye anaweza pata hata kama ni sanitary pads tunaweza weka pale tuweza kusaidia watoto hawa ambao tuko nao ambao hawajiwezi. Na kuna pia wanafunzi ambao wako public primary schools. Lengo letu ni kuweza kufikia wale wanafunzi ambao wako public primary schools wasiweze kukosa shule hata siku moja kwa sababu ya kutokuwa na sanitary towels. Ni ombi kwa wale ambao wana
ona tunaweza saidia hawa watu tutembee pamoja safari hii ya kuguza maisha ya mtoto msichana. Ngoripote ya Eta Television kwa Ruase Ward ya Township ya kutoka Sebunge ya West Magirango Imeje County ya Nyamira. Dieta ya Naigonkoro kwa Ogero Peter.